Over my dead body hakuna kitu narudisha. Kwa nini urudishi? Wewe unamlipa yuko kumkamua ulikuwa unamtumia? Bedhee ujue. Umemlipa ulikuwa unamtumia. Ulitumia mapenzi kuchukua mali yangu. Umetumia nguvu yangu, nimepoteza nguvu mingi sana. Kazi ni kazi bora mshahara. Kazi ni kazi bora mshahara. Alikuwa kazi basi akanunua shamba. Just forget about everything. I forget. Forget about. Sasa I will take everything. Sasa kwani simu ilikuwa nimeacha kwani mmesema mnarudisha ama mmeongea tena mkamka? Ha? Irudishi. Pusa narudisha aje. Wewe umekana umekana bwana. Tumepewa unarudisha aje. Can you shut up ama ni kuslap sasa? Na uslap nani? Uslap kuna law. Never touch a woman. Na if you want to know the law, touch me bro. Touch just me. Kumtusi tena. Nipige, nipige. I'm sorry boss. Sorry for what? Later. Najua nimekosa. Later nakwambia later. So guys, Baba Frida amesema ni tetrisha. Kuna kitu sijui umefikiria sijui unataka kumwambia. So sielewi ni nini unataka kumwambia. So unataka umwambie. Juu unajua alikuwa anaenda so umesema ni muite tena. Ndio. Hebu sema sasa tusikie. Alikuwa anamwambia hiyo shamba na gari irudi. Shamba ni yangu niko hapo na sitoki nafanya kazi hapa. Sioni sasa. Unafanya kazi gani? Mimi ni mwalimu. Wewe ni mwalimu? Na kama wewe ni mwalimu, subai zako. Sasa tayari. Unajua sababu yenye itafanya sasa niwapeleke kwa polisi? Ni hiyo kunitumia vibaya. Cause after all mlikuwa mnajua. Si ndio? Sasa nimeona nimeacha ukikubali umesema mtarudisha. Ah, hapana. Kwani umejenga tena mind? Hiyo kitu ushapewa bana. Sio rahisi hiyo. Kwa jina langu? Kwa sababu nilifikiri ananipenda. Unaona? Aliacha mapenzi kafikiri ni mume wangu. Akakuleta kwangu. Kwa mbaya kichaka tena. Lakini mbaya kwa nini yako na familia na siambiwi? Sasa hiyo. Hiyo mimi sikuwa najua kwanza hiyo uhusiano ilikuwa. Sasa kwa sababu hiyo uhusiano iko sasa. Wewe kuja nyumbani mkuwa wawili. Kuja nyumbani kwa huyu. Wapi akitoka? Ya baadaye naweza kuja mnaweza kwa nini wawili? Kwa bibi mkubwa baadaye. Nani kwa mdogo mimi sasa juu mimi ama juu nimekonda? Si hata. Mimi ndo nilizae huko kwanza sisi kuja kutawala na mtu mwingine wewe. Ya vitu zangu murudishe. Hakuna kitu narudishiwa madam. Listen madam nikwambia kitu moja. Hakuna unaniita madam sasa. Hakuna kitu yako narudisha unasikia? Over my dead body hakuna kitu narudisha. Kwa nini urudishi? Wewe unamlipa yuko mkamu ulikuwa unamtumia? Bedhee ujue. Ulitumia mapenzi kuchukua mali yangu. Umetumia nguvu yangu nimepoteza nguvu mingi sana. Kazi ni kazi bora mshahara. Kazi ni kazi bora mshahara. Alikuwa kazi basi akanunua shamba. Just forget about. I forget. Forget about. Sasa I will take everything. Sasa kwani simu ilikuwa nimeacha kwani mmesema mnarudisha ama mmeongea tena mkamka? Ha? Irudishi. Pusa narudisha aje. Wewe umekana bwana. Tumepewa unarudisha aje. Yeye yote akiwa ananyanya bwanangu anataka. All that time tu amekuestia alafu ana demand vitu zake. Ndio unaniharibia nyumba yangu wewe. Sikuharibu. Alinitumia vibaya. Mpaka sina akili sahi. Nilikutumia vibaya aje. Mbona utumia mapenzi kukula mali yangu? Njia zote. Mtu atubenga njia yote. Bora pata dogo. Sasa acha nikuulize. Njia kuwa panya nikipo. Kuna vitu mingi amekufanyia mani hiyo shamba na gari. Kuna mingi sana ujui. Oh, so lakini wewe unataka tu gari na shamba. Hapana, sasa nime change mind. Let me take everything. Change. Kama nini? Change. Wanjipange sasa. Unaona? Sasa watajipanga. Baba yake amesema uende ukae bibi mkubwa. Nikae bibi mkubwa na huyu chokoreo huyu. Wewe usimtusi wewe. Usijaribu kumtusi. Sawa, no. Unajua hakuna kitu unapata kutoka kwangu. So mwezi umesaidi na babako. Na wanda unakuliwa bibi na babako. Nyinyi wote ni the same. Can you shut up ama ni kuslap sasa? Na uslap nani? Uslap kuna law. Never touch a woman. Na if you want to know the law, touch me bro. Touch just me. Kumtusi tena. Nipige, nipige. No wonder una you are very stupid. Acha nikwambie kitu moja. You are stupid. You umetumika. Can you imagine umenua gari na shamba madam? You get a go back. Wewe unakuliwa na baba na no wonder uko na lala kwa hiyo bomba. No wonder kwa hiyo menda. Na chakula na java. Na hiyo gari kwanza inanibeba ina. Hata una akili unakuliwa aje bibi na baba? Unakuliwa aje bibi na baba? Acha hiyo. Kuna kitu kama hiyo. Na kuzo koshwa. Una unakaona yangu inakuliwa. I love my voice. I love my voice. Sawa, let me show you. Wewe ni ya ujinga. Kwenda huko. I want to take her. Mama my voice. Madam. Sawa. Hata ulikuwa unasikia vizuri kutembea. Napenda. Uko na shida. Unakutiwa na wababa. Kwenda huko. Hiyo ndio mdomo nimeshindwa kusema. Unajua uko na miaka kidogo lakini umezeeka madam. Mimi naona ni mzee. Hebu tuangaliane vizuri.
Mimi na nani anakaa mzee? Niangalia. Hey. Ona mzee mwenyewe. Mzee mwenyewe hata. Hiyo mambo ipo bana wewe. Hiyo mambo na shida. Shamba sarudi. You're very stupid woman. Wewe sasa umesema arudishe vitu. Anarudisha kwa nini arudishe? Si alikuwa anatumika. Zetu ni zetu. Hata mimi nilikuwa natumika, nilikuwa napoteza nguvu. Mbona nyinyi mnasili sana na huyo mwanamke? Ama juu unaona ni sugar mama. Nataka bro nikuache. Unamtaka, unajua mimi niko job tu. Mimi huyo sugar mama yake mimi asiniletee. Kwanza mimi naweza mvadi, naweza mtandika. Asiona je amenona hivyo. Mwenye hata ana akili. Mimi naweza mtandika mbaya sana. Sasa mimi nimekonda. Ai. Mimi naweza mtandika. Sasa mjinga mingi huyo madamu. Wako sawa hiyo kitu irudi. Acha waendelee kukaa pamoja kama wale wamekataa kukuja kwa mboma. Vitu ziko na jina yangu. Hata ziko kwa huyu ama kwa huyu. Vitu ziko kwa jina yangu. Na hakuna kitu nampea. Na mimi na Buda. Buda ni Safredi. Everything aende kwenye anaenda. I don't care. Nivo. Nivo. Kwani kuna ikoni kesho hivyo hivyo. Hakuna mambo ya kurudisha tena. Hakuna kitu inarudi. Hakuna kitu inarudi. Hiyo naye akayakitua. Unajua mimi hata nimeshinda juu mlikuwa pamoja sasa hivi umechange mind. Wacha hakuna kitu. Vile madamu hata yeye amekuja sana bro. Amekuja hata yeye sana mpaka amenifika. Amenifika kwako. Hajabatuzi lakini. Sio sana lakini vile yeye anasema polisi. Wacha sasa. Anasimama mimi aniite chokora. Mimi akiniangalia naika chokora. Mimi na niite chokora mimi. This is my voice. Na hivyo naongea anga. Hiyo ni sauti yangu. All na kuna drugs natumia. Hiyo ni natumia hizo vitu. Hapo ende huko. Kwa hiyo zote amekuja kuniwezea. Kana bwana wangu hapo kwa nyumba. Mimi time yangu. Nguvu yangu atanirudishia. Na hata vitu mingi nimemfanyia. Apeleke ujingo. I don't care. Mimi si days of from zoom mama. Kwende huko hata niko na shughuli mingi za kufanya si kila saa nashinda kile. Lakini mzee amesema akue bibi mkubwa. Nimemwambia ni kama amekataa alikuwa. Akuja wapi? Akuja wapi? Hapo kwa boma. Akuja hata akue bibi mkubwa. Ati akue bibi mkubwa? Wewe uko na wazimu, pengine akue mdogo. Unikuwe mdogo hivyo ndo unakuwa juu yake. Lakini unaweza kubali akuje. Akuje, hakuna shida. Si ameamua hivyo, si bora kuanaletea do. Si nipo, yeye ni ATM. Si akamu. Akuanaletea do yake tunakula. Si anakula pia bwanangu. Anakuliwa na mimi nakula pesa yake. Kazi yangu pale ni kwa nyumba moja. Ni kurelax tu. Kazi nitengeneza kucha. Na kujibamba sina. So akuje? Akuje bora akuje na hiyo account bado asiache do. Akamnazo bado. Tuko tunakula. Sivyo ndo aliamua? Tukulanie. Tuendelee na kukulania. So mzae wako zao akikuja mkuu mnakula pesa. Sio tukua tukikula. Fred sasa ndio mwenye hawa. Mimi niko sawa na kichaka hili bayo. Lakini si hata mambo ya do pia hata mimi si ati niko down hivyo vile ananifikiria bro. Mimi mwenyewe najituma on my side. Sio na kujituma aje bwana ulikuwa umewekwa. Unajituma aje na ulikuwa umewekwa. Siku maanisha uko like unakaa tu lazima pia wewe ukue mjanja hapa. Lazima pia wewe ukue tu. But unaona nimeona kwa hii familia yenu kuna shida. Nataka tu muende mkae chini nyinyi wenyewe muongee. Sawa mjue Kenya mnataka kwa maisha. Unaona? Bro, ni kama pia wewe naona ni kama juno kumbuka story ya mzae na bibi. Bro. Don't ever ask me that question again. Unasikia? Ama tu usiweni uliza hiyo swali tena. Kama mimi ndio nilipata message issue zangu na mzae, mimi nitasort na yeye. Tutajua vile tuta look the wife. Usiulize hizo story. Usiniulize hizo. Bro, unazingatia sana kutaka kujua hiyo story sana. Mimi nataka kujua hiyo story. Unamsaidia nini? Unamsaidia wewe kwenda huko pia wewe. Wewe unataka tu hiyo mama pia. Kama pia unataka huyo mama pia. Bila hata sahihi kwa free sahihi. Sasa bro, mimi namtaka aje tena. Si mimi niko job. Ai, job gani una? Job, mbona una shida? Mimi nataka mimi zingatia hapo ucha mimi niko uchachishie mzae wewe. Sasa si kumchachishia, unajua mimi nataka kusaidia huyu. Haiwezi. Yeah? Haiwezi. Lakini unajua sasa si mzae. Huwezi mpea advice kwa sababu mimi ni roda. Kwa kwangu na mimi ndo niko na pesa. Sawa. So wewe mtu asikushtue kwa shamba yangu. Shamba iko na jina langu. Mtu asikuje kuambia ati anakutoa hapo ama nini. Yeah. Amtayaona tena. Na gari ni yangu na everything. So mtu asikupe pressure. Na kama ni issue ni vitu zili happen, nita sort mimi mwenyewe. Tutakaa chini. Tuangalie. So mrena mkae chini hiyo yenu mkae muongee. Tutaangalia, tutaongea na mzee. Haya basi sawa. So mimi sina la kusema bro, unaona? Yeah. So mimi na wish you the best. Na kama hivyo ndio mmeamua ni sawa. Mimi sina makosa yote bro. Najua mimi ni kwa job tu, si ndio? Sawa. Yeah.
So msiniache makosa bro, si ndio? Haina noma. Kama umesema mrudishie vitu zako, so yeye ndiye ataona. Tuna Kenya anaweza fanya. Akwenda kwenye ataenda. Aenda kwenye kwenye ataenda. Aenda kwenye. So mzae uko ready for anything Kenya ule. Vijana amenipea. So mzae feel free sana. Niko sawa. Yeah, feel free. Mtu asikupea pressure hapa ati wewe tukosije nini. Aya sawa basi. So guys, hivi ndo kumeenda manze. Make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Love you, itakuwaje bana. Yeah, manzee.